hapa sasa hivi tunakwenda mwendo wa dagaa. Tumebadilisha kidogo, tunakwenda la Kigoma, tunakwenda la Mwanza, la Bukoba. Hapa dagaa kwenda mbele. Nataka uwe mama mnyasa. Mnyasa, maneno yako ni matamu sana. Sasa niko na ngoja ruhusa yako. Na kuna unajua kijijini kwetu hatutaki guest, kumipoli imejaa tele. Sawa. Ila unajua kuna swala la posa, kuna swala la mali. Hiyo mali inakuja lini? Mzee mnyasa naye. Da mwingine kama vile maji kupa maji kuja. Na leo unapolala wewe pa utalala wote. Kama nafasi ndogo wewe utalala chini. Yeye utampa chandarua au utangatwa na mbu.